Kwa majina ni Bwana Peter. Karibu sana kwa majadiliano ya siku ya leo. Bado niko hapa kuwakilisha platform ya Ewak. Hapa ndio mahali pazuri kabisa ambapo watu wawili ambao ningetaka kujadiliana nao wanafaa kupea wazo ama attention. Watu ambao ningetaka kuongea nao siku ya leo ni haswa, kuna mtu wako mahali ama unanisikiza na labda unasema hakuna kazi. Kweli hauna kazi. Kazi yenye unaweza fanya na mikono yako. Kuna mtu mahali fulani, Sonko, ako na kazi mahali. Uko na project labda unajenga, ama uko na kazi za farm yako ama nyumbani tu. Kazi ni mingi na ninataka hapo sasa tuelewane. Kuna mtu mahali pale anakaa nyumbani, anakaa mahali fulani, ako frustrated ya kwamba hakuna kazi yote anaweza fanya. Ningetaka hiyo mjadala sasa tukaweze kuwa pamoja ama majadiliano. Kuna wewe pia huko mahali na unasema I wish ningepata mtu ambaye anaweza nifanyia hii kazi taratibu niridhike. Kama hii mambo mbili ni ya ukweli, na kwa mfano hata wewe mwenye una kazi, kuna kitu pia ungetaka ufanyiwe, labda ni vile sasa hii una hera, ama pia wewe wenye uko na kazi kuna kitu ungetaka ufanyiwe. So hii majadiliano inaguza kila mtu, lakini sasa leo nataka kuseparate ndio nikuelezee vile Ewak inatatua hizi changamoto. So wewe kama vile unavyosema, sina kazi, nataka kwenda ushago, nataka kukaa tu kwa nyumba kwa sababu mimi sina kazi ya kufanya, jua kwamba kuna mwingine mahali anasema I wish naweza pata mtu wa kunifanyia, tuseme kuna mtu mahali project yake hata ameghadhabika, amekuwa na shida kwa sababu anakosa labda mtu ambaye ni mwaminifu wa kufanya ile kazi. So mimi naweza sema hivi siku ya leo, kazi ziko, changamoto ni kuwa labda ni ile kazi wewe utaki ama upendi, ama mwenye akona kazi akona wasiwasi atapea nani mwenye atakuwa mwaminifu, mwenye atampea shida katika kazi. Wajua sasa hapo ndio Ewak inataka kukuja kuleta hii mjadala online. Vile tunavyofanya ni kukupatia wewe nafasi, ama uko na skill fulani na unaendeleza kazi zingine mahali, ama hauna leo, ama kuna kile unachoweza fanya. So Ewak inakupea hiyo chance ukuje online, ucreate profile, useme mimi naitwa Mr. ABC, naweza fanya XYZ na naweza fanyia mahali fulani. Alafu kama kuna project ama uwezo wako, unaweza chukua picha za maybe kazi ushaifanya mahali, ama kazi yenye unaamini unaweza fanya. Kama ni swimming pool attendant, unaweza weka picha ya swimming pool na useme vile unaweza fanya. Na watu wenye wanatafuta watu waaminifu wa kufanya kazi, kile tunafanya tunakupea chance on the limelight, tunaleta hizo skills zako on the limelight. Ndio sasa mwenye pia anasema sijapata mtu akupatie chance. Kama ni mwenye hoteli ako na swimming pool, anataka attendant mwenye hana mchezo na maneno mingi, aone profile yako, mzungumze, aku engage. Platform ya Ewak iko na uweza wa kuwezesha mwenye kazi kuona profile yako na kukuengage. Akisha create account ataweza kuona details zako. Na pia wewe kama wenye kazi wamepost niko na swimming pool Kitengera, ama niko na farm na nyuki na natafuta mtu wa kunifanyia, tuseme ni professional advisor on ranch or something like that, sasa uko na nafasi ya kuona ile kazi imepostiwa na huyu tunamuitanga Sonko kwa platform yetu. Alafu una bid, ndo anaweza kuona hiyo bid yako. Aki create account na wewe pia uko na account, mtaweza kuona details personal like cell number, phone, ndio sasa muweze kujadiliana ama WhatsApp. So ukienda ufanye kazi mzuri ama aone ufanyi, hataweza kukupea hiyo kazi, lakini anaweza comment pale aseme hii imefanya na hii imefanya. Na wewe kama mwenye hekima utajua next time hii ABCD imefanya. Na Ewak inapea watu nafasi ya kuwa actively engaged. Na kama utaenda ufanya kazi mzuri, atarudi pahali kwa profile aandike Mr. Rotich ama Mr. Kamau ama Odhiambo amenipakia rangi vizuri sana. Yeye ni mechanic wa maana, anaweza sema mazuri ya kazi imemfanyia. So wengine wakiona profile yako, na kazi yetu ni kueneza, as long as unaweka subscription yako active, tutaeneza ujuzi wako. Hiyo ndio kazi yetu, hapo ni utaalamu wetu wa Ewak iko. So
hii majadiliano ni real, ni practical, na tuko na challenges that are real. Watu wengine pia wanasema sina kazi, na ni kweli hauna, unataka tu mtu wa kukushika mkono akule. Na wewe mwenye kazi, saa ingine ukiona mtu wako na hiyo willingness ya kufanya kazi, mpatie chance, muite, mold, and kila mtu tuweze kunacha hizo skills na that willingness ya kufanya kazi. So hii narrative, hakuna kazi, na tunajua ukweli kazi iko, saa ingine ni ile bridging, hakuna. Tunataka kuweka discussion ama mjadala active, tutoe hii gap. Watu wengine wanajificha, hakuna, sijui nita, sasa tunataka useme hili unaezafanya na mahali unafanyia. Na mwenye ako na kazi atakuwa easily able to locate you. Tusikue na mtu anajificha pale katikati. Na e-work hapo ndo inaleta uweza na kutatua hilo changamoto. So kama unapendezwa na hii mazungumzo, ningekualika uendelee kufuata page yetu ya e-work kwa Facebook sana sana. Pia YouTube channel yetu unaweza subscribe. Unaweza pia changia haswa, uende kwa website yetu ama web app yetu www.ework.co.ke. Create an account, sema kile unaweza fanya, mahali unaweza fanyia, na bila shaka watu watakutambua, watakuona mahali yuko. Na wewe mwenye kazi vile vile, tutoe hii maneno ya mwenye kazi yako, mwenye anatafuta ako lakini hawajui jinsi ya kubridge cross. Hapo ndio e-work inakuja. Asante kwa kunisikiza. Niko na imani watu wakifikiria maneno ya kazi na vile tutasaidiana kiharaka, e-work ndio platform yako. Asante, na tutaendelea na mjadala. Thank you.